Yes bana, karibu mwana michezo, tuyazungumzie yale yajili kunako anga la football huko mataifani. Kumbukwe nchini Morocco AFCON inaendelea, mataifa mbalimbali kutoka bara la Afrika yakikipiga pale kuelekea michuano hiyo mikubwa barani Afrika, AFCON 2025. Kwa namna hiyo timu mbalimbali ziko pale, Misri, Morocco yenyewe, lakini pia Zimbabwe, Tanzania, we are there, tuko pale pia tunaliokalisha taifa kwa namna hiyo. Lakini hapa tunakwenda kugusia baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika michezo mbalimbali ambayo imepigwa jana, tukianzia pia mchezo wa mwisho kabisa Misri na Zimbabwe. Tutaangalia namna ambavyo matukio yametokea, lakini kuna mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 1 kama sio saa 2 hivi, ndio ilikuwa ni Angola versus South Africa. Lakini pia tutazungumzia mchezo ambao ulikuwa ni wa mapema kabisa kati ya Mali pamoja na Zambia. Kuna matukio fulani hivi ambayo yalitokea katika michezo hiyo. Niko na Ernest Singano na yeye atakwenda kutupitisha kinaga ubaga katika matukio hiyo. Singano bwana, tuanze katika mchezo wa Misri dhidi ya Zimbabwe. Ni vitu gani ambavyo umeviona ukasema hapa leo hapa so mchezo? Well, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, na miongoni mwa tukio kubwa ambalo lilichukua nafasi ni pamoja na mshambuliaji wa klabu ya wananchi ya Young Africans, namzungumzia Prince Dube, kuweza kuanza kwenye ule mchezo. Lakini miongoni mwa tukio kubwa sana ni yeye mwenyewe pia kuweza kufunga bao kwenye huo mchezo. Kumbuka anaingia katika historia na katika miongoni mwa mchezaji wa kwanza kabisa ambaye anacheza ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, kuweza kufunga bao katika michuano mikubwa kabisa, michuano ya AFCON. Well, alikuwa na performance nzuri sana. Utaangalia ule utulivu ambao alikuwa nao ndani ya box, pasi ambayo inapigwa cross kutokea upande wa juu inamkuta Prince Dube, lakini umakini wake na utulivu ndani ya box ndio ambao umemfanya kuweza kufunga lile bao. Ukiangalia Prince Dube unaweza ukasema ni aina ya Prince Dube ambao wanatofautiana. Ukimulika Prince Dube wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanaweza kupigana, wakikutana wanaweza kupigana. Na ukimulika Prince Dube wa national team ya Zimbabwe, unaona kabisa ni wawili. Ukimwangalia Dube wa Zimbabwe, unamuona ni Dube ambaye amechangamka. Kuna ile hali na morali ambayo imeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa upande wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa tukio kubwa sana hilo, lakini pia wameweza kuumiliki mpira. Ni kama walileta surprise kwa upande wa Egypt. Utaona ukiangalia katika ranki za FIFA wametofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Unawamulika Zimbabwe ambao wapo katika nafasi ya 100 lakini unawamulika Misri ambao wapo katika nafasi nzuri kabisa kwa namna ambavyo la soka la Afrika. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, lakini hilo pia lilikuwa ni miongoni mwa tukio kubwa sana kwa Prince Dube. Hakika ameheshimisha Tanzania, lakini pia ameheshimisha klabu yake ya wananchi Young Africans. Amejiweka katika ile nafasi kwamba na wamewaprove watu kwamba hii ndio quality yangu ambayo mimi najiwekea, na huu ndio uwezo wangu ambao mimi na ufahamu kama mchezaji. Unajua Rama, miongoni mwa pressure kubwa sana ambayo alikuwa nayo, lakini pia miongoni mwa pressure kubwa sana kwenye ile mechi unapocheza kama na timu kama Misri, una wachezaji ambao wanacheza vilabu tofauti barani Ulaya. Nazungumzia Man City, lakini pia nazungumzia klabu kama Al Ahly, lakini pia nazungumzia klabu kama Liverpool, namzungumzia Mo Salah, na ndiye jana pia ambaye aliwaeka mahali sahihi. Nazungumzia Misri, bao lake zuri kabisa ambao liliwapa ushindi Misri. Kwa hiyo ukiutazama tu ule mchezo unajua kabisa ni mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo yeye kama Prince Dube kufunga kwenye ule mchezo unaenda kumuongezea kitu kikubwa sana yeye kama mchezaji. So bana, tukiachia na mchezo huo pia Singano, hebu tuangazie katika mchezo wa Angola versus South Africa. Kunani huko Angola na South Africa kwa siku ya jana? Well, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 2. Kulikuwa na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea, haswa ni namna ambavyo South Africa walikuwa wakidominate ule mpira. Ni miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo kila mtu alikuwa anasema well, hii ndio South Africa ambayo tunaifahamu. Najua Rama, miongoni mwa kitu ambacho South Africa wamejitofautisha ni namna ambavyo ya kucheza kabumbu pale uwanjani. Nazungumzia total dominance dakika 90 uwanjani. Na hiko kitu ndio ambacho wanajitofautisha sana na mataifa mengine. Well, wamecheza vizuri, lakini miongoni mwa tukio ambalo lilikuwa lina utata ni pamoja na tukio la Koliso Mudau ambalo alichezewa ndani ya boxi. Ilikuwa mechi mpaka anachezewa ile faulu ni 1-1. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walikuwa na force kwenda kupata goli kwa namna ambavyo kwenda kubalance. Kwa hiyo lile tukio lilikuwa ni miongoni mwa tukio ambalo hata South Africa walistahili kupata penalty. Kwangu mimi, kwa namna ambavyo nilimulika, utaangalia Koliso Mudau
anachukua ule mpira, anaenda anaingia, anapitia chini, anaingia ndani ya boksi, anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema hakuna penalty. Kwa mimi ilikuwa ni miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo South Africa walinyimwa, ama tunaweza kusema walichinjwa na mwamuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa tukio, lakini pia ukiangalia hata lile bao ambalo walilifunga Angola, utaona kabisa lilikuwa ni bao zuri sana, na hata mwenyewe pia ulilizungumzia na ukadokeza kwamba ulikuwa ni mchezo ambao wanaminyana wao kama wao mataifa mawili. Kwa hiyo hata ukiangalia ile tukio ambalo Angola wanakomboa goli, ile cross ambayo ilichongwa juu na kuja ndani, utaangalia namna ambavyo hata kipa wa South Africa alikuwa na uwezo wa kuudaka ule mpira, lakini angalia namna ambavyo ile cross ilichongwa. Kuna namna ambavyo hata mabeki wenyewe wa South Africa walijichanganya. Ukiangalia unaweza ukasema hata ni bao jepesi ambao walifungwa South Africa, lakini ukiangalia tukio jingine ambalo walipata South Africa lilipaswa kuwa goli, lakini unaweza ukasema ilienda kugonga besela katikati ya uwanja. Nazungumzia jezi nambari 14 kwa upande wa South Africa, alidrive vizuri na kupiga ule mpira, lakini kuna ile chuma pia likataliwa likataliwa of course. Kuna chuma ilipigwa, refa akasema offside, ikakataliwa. Kwa upande wa South Africa walishinda wa South Africa. Well, kwangu mimi ile tukio lilikuwa na offside kwa namna ambavyo hata mwamuzi aliamuru. Kwangu mimi alikuwa sahihi moja kwa moja. Yes, kwa hiyo tukio namna lilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi hata ukiangalia goli la pili ambalo wanafunga South Africa lilikuwa ni bao zuri sana. Kwa hiyo muda kadri ulivyokuwa unaenda kwenye ule mchezo Rama, South Africa walihitaji kushinda ule mchezo mapema sana, lakini kwa namna ambavyo hata Angola wenyewe walikuwa na react mashambulizi, mimi mwenyewe nilikuwa najiambia tu kwamba huu mchezo utamalizika kwa Angola kufungwa. Ndio watasumbua, lakini kuna ile kauli wanasema kwamba watasumbua mahakama, lakini kifungo kipo pale pale. Ndicho ambacho kimetokea jana kwa upande wao. Bwana, pia tuondoke hapo Singano. Kwa upande wa mechi ya Mali pamoja na Zambia, unajua ndugu zetu wapo karibu kweli. Mechi ile bwana iliisha kwa sare ya 1-1. Tumulikie nako baadhi ya matukio ambayo umeona haya yanahitaji Watanzania wayafahamu pia. Tukio la kwanza kwangu mimi ambalo nimeliona ni tunasema ni michezo miwili kwa kupata penalti kwenye mashindano ya AFCON, ni pamoja na ule ambao penalti ya mapema kabisa ambayo waliipata Mali na wakaweza kukosa. Ni penalti ya pili tangu ya mashindano ya AFCON yaanze. Utakumbuka kuna penalti ambayo walipata Morocco mchezo wao wa kwanza zidi ya Komoro, lakini pia penalti ambayo wameipata jana Mali zidi ya Zambia. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni miongoni mwa tukio kubwa sana. Kumbuka unapata penalti kwenye haya mashindano, lakini pia hakuna mtu ambaye ameandika historia kwa upande wa mashindano ya AFCON kuweza kupata penalti. Kwa hiyo historia kukosa penalti inaendelea kwa hukumu mataifa haya kwa namna ambavyo Mali wamekosa, lakini pia Morocco wamekosa penalti. Ni miongoni mwa tukio ambalo lilitokea kwenye mechi ya mapema sana ya jana kwa Mali kukosa penalti, lakini wamecheza mpira mzuri sana, wameanza kuongoza kwa namna ambavyo kuwafunga Zambia. Lakini pia miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo watu walikuwa wanalizungumza ni la kipa wa Young Africans, nazungumzia Djigui Diarra kukosa kupata nafasi katika kikosi cha Mali. Hii inadhihirisha nini? Inadhihirisha ubora wake. Huyu jamaa Rama ana klasi kubwa sana. Ni hivyo tu anacheza kwenye klabu kama ya Young Africans, lakini anapaswa kupewa heshima yake kama anayostahili kupata. Diarra ni golikipa wa klasi ya juu sana. Diarra ni golikipa ambaye anapaswa kupewa hiyo heshima. Ni golikipa mzuri sana. Angalia hata jana kwenye ule mchezo kuna save mbalimbali ambazo aliweza kuzifanya. Ameweza kuwaeka Mali mahala sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi hili nalo pia linapaswa kutolewa macho kama Watanzania. Tutambue kwamba tuna magolikipa wazuri ambao tunao, ambao pia wanapewa thamani kwenye mataifa yao, ambayo ukubwa wa ligi sasa hapo ndio ule ambao sasa tunasema ukubwa wetu wa ligi wa Tanzania, kwamba tunachukua wachezaji ambao wana performance nzuri na wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye mataifa yao. Lakini dakika za jioni bwana Diarra akaruhusu goli. Na ndio tukio ambalo nilihitaji nilizungumza. Angalia cross ambayo Passon Daka anaenda fundi kwenda kuichonganisha ndani, anaenda kumduaza tunasema Djigui Diarra. Ukipata nafasi golikipa mzuri kama Djigui Diarra unapaswa kuonyesha ukubwa wako na kuonyesha thamani yako. Kwangu mimi ule mchezo ungemalizika kwa Mali kushinda na Diarra kuto kuruhusu bao, sifa hizi zingeongezeka maradufu. Kwa hiyo kufungwa kwa Diarra jana kumeenda kupunguza kitu kwa upande wake kama golikipa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Passon Daka aliwaeka Zambia mahali sahihi. Unajua mara kadhaa kwa namna ambavyo Zambia tulikuwa tunaibuka kwamba shirikisho la Zambia linaibuka na kusema kwamba halitatoa mchango wote kuhusiana na timu ya taifa. Kuna namna ambavyo hata wao wenyewe jana walikuwa
kwenye pressure kubwa sana kadri ule mchezo unavyozidi kwenda. Patson Daka ametambulisha ukubwa wake na ametambulisha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa ambaye anacheza mpaka hivi sasa ligi ya EPL tunazungumzia, na ndio thamani ambayo tunahitaji kwamba wewe mchezaji mkubwa, timu ambapo inazidiwa una nini ambacho unaweza ndicho ambacho amekionyesha Patson Daka kwenye ule mchezo wa jana. Kile kichwa ilikuwa ni kichwa cha mchongoko, hata Jiji Diarra mwenyewe hakuweza kufanya kitu. Kichwa gani? Kichwa cha mchongoko tunaita cha Patson Daka. Kwa hiyo kwangu mimi ni baadhi ya matukio tu ambayo yalichukua nafasi kwenye michezo mitatu ya jana. Sawa bana, leo kutakuwa na michezo ya group C pamoja na group D, kwa maana ya kwamba majira ya saa 2:30 Nigeria dhidi ya Tanzania, mbungi itapigwa hivyo, lakini saa 5 kutakuwa kuna mchezo kati ya Tunisia pamoja na Uganda. Group D wao mechi zao zinaanza mapema bwana, saa 9:30 DR Congo pamoja na Benin, lakini saa 12 kamili ni Senegal dhidi ya Botswana. Michezo itapigwa hivyo. Kwangu mimi hapa, kabla sijamrushia kijiti singano, ni kwamba Nigeria dhidi ya Tanzania, mimi naipa Tanzania. Unaipa Tanzania ushindi? Na hii naipa kwa sababu ya patriotism, uzalendo kwanza. Yes, lakini subiri kwanza. Tunisia dhidi ya Uganda, mimi nampa Tunisia. DR Congo dhidi ya Benin, nampa Congo. Senegal na Botswana, nampa Senegal. Uzalendo ndio unakufanya usiongelee uhalisia. Uhalisia gani? Mechi ya Tanzania dhidi ya Nigeria. Wewe unaweza kumkana babako? Hata kama unaona kabisa aenda kupigana na mtu ambaye huyu hamwezi, unamkana, si unampa nguvu? Ukweli usemo, tutakuwa na mechi ngumu sana leo na Nigeria watatupa game tafu sana. Uzalendo haupaswi sisi kukataza kusema ukweli leo hii hapa na kuhabarisha watu. Tuseme tu ya kwamba tutakuwa tuna mechi ngumu sana, na kwangu mimi kama Tanzania basi itapata matokeo mazuri, basi waweze kujikaza angalau tupate alama moja kwenye mchezo huu wa leo. Wewe uombi Tanzania ishinde? Tanzania kushinda, wakijikaza wana nafasi ya kushinda, lakini hauombi, usizunguke. Napenda Tanzania ishinde. Hapo uishie hapo tu. Uishie hapo. Unapenda Tanzania? Napenda Tanzania ishinde. Sawa, tumalize. Nigeria Tanzania unampa nani? Tanzania ushasema. Tunisia na Uganda? Tunisia na Uganda. Uganda. Of course. Okay, umeenda vice versa na mimi. DR Congo Benin? DR Congo na Benin sare. 0-0. Sawa. Ikiwa mabao, ikiwa 0-0. Okay, fine. Senegal Botswana? Nampa Senegal. Bana, sawa. Kesho tupo hapa pia kuangazia hii michezo, matukio ambayo yatakwenda kutokea. Tutayamulika kinaga ubaka kwa namna yake, nikiwa na ndugu yangu Ernest Singano. Mimi naitwa Rama Handanu Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera alikuwepo Badman himself.